Ladies and gentlemen, what you're about to experience is a brand new vibe. Test, test. World. This is Mambo Mcento. M. Tuva. Check it out. Call me Willie M. Tuva. Radio Citizen. Mcento. Number one. Ngoma ambayo imetoka by the way nicotine ni ngoma ambayo yani umezungumza kuhusu vitu ambavyo vinafanyika sasa hivi. Dawa za kulevya zinaathiri vijana wengi sana. Kitusua ni msanii ambaye katika ngoma yake ambayo imetoka sasa hivi nicotine amegusia, amezungumzia swala la dawa za kulevya. Mimi nataka uniambie kwa upande wako. Siku hizi naona paka wasanii wengi sana wameathirika na dawa za kulevya. Mno. Hebu nitajua kadhaa ambao unawajua unahisi kwamba wameathirika. Nimeonaona kwa mitandao. Kwa mitandao, magazeti. Kama kina Chidi Benz hivi, kina nani? Ni wengi. Chidi Benz ukienda UG. Si pia ilimfanyikia. Ilimfanyikia. Upande wa UG, Jackie Shandiru. Tatizo ni nini unafikiri? Mimi kiniuliza. Ni desperation ya showbiz. Desperation ile kwamba? Yaani kwamba pia kuna ile kuiga. Ile unajua tena hizi muziki zetu zingine za uwezi kuiga, ufai kuiga lifestyle. Unafaa kuiga tu muziki. Na uunde yako juu muziki ni sini worldwide. Yeah. Lakini sasa utaigaje mpaka tabia za watu yani, unakula pia hiyo haifai. Lakini sasa pia kuna brainwash unacheki. Hiyo showbiz inaambatana na vitu nyingi. Siwezi ati walaumu, si ati na walaumu. Kuna wakati ukisema desperation, kuna wakati hata mwenyewe ulikuwa huko kwenye industry na kuna mtu ambaye labda yuko nini anaweza jiuliza, kwani kitu sio pia alipotea na dawa? Wewe ushaitumia dawa? Ishaikupata? Never. No. Haijawahi kukutokea? Hapana. Haujawahi kutumia dawa yote? Hapana. Sasa vijana wanakusikiza. Unaweza kuwapatia advice gani kuhusiana na drug abuse? Mimi naweza sema kama mnakulanga kajaba, wewe stick tu kwako kajaba kako lakini. Jaba ni? Okay, sawa. Mimi naweza sema aje, fanya aje. Jaba ni kwa sababu dawa ni vitu mbaya sana kwa vijana. Chai. Okay, madawa ni kitu mbaya, mwambie. Madawa usitumie. Madawa nimeona watu wengi sana maisha yao kiharibika sababu ya madawa, kwa sababu dawa za kulevya. Kwa hivyo usidanganywe kuimba mziki lazima utumie dawa. Si lazima. Okay. So nafikiri umepata alichokwambia, ushauri mzuri sana ambao amekupatia kaka hapa Kitusua. Dawa hazisaidii. Yaani hazisaidii mtu yote. Mwisho wake si mwisho mzuri. Sababu ile kuna kitu inaitwa withdrawal symptom. Yeah. Yaani sasa unakuwa slave wa ile kitu. Aha. Kiasi ya kwamba ukienda kujaribu kuacha unaota ndoto za ajabu ajabu manini. Ukijikuna nini. Sasa unaona utuka yapo. Afadhali basi. Unapoteza na ni costly. Na ni costly. Ni expensive. Unaona sasa. Kitusua mwenyewe atumie dawa wazee. Usitumie dawa za kulevya zikusaidii na chochote kama kama kijana. Anyway, tukisongea, sasa hivi muziki wa hip hop kama ulivyoona ni kwamba umebadilika kiukweli. Yes. Kuna wasanii wengi sana ambao wanafanya vizuri kwenye hip hop sasa hivi, ukitaja majina kina Kaka Sungura, Rabbit, kuna Yes. Hebu nitajie mwenyewe. Sitaki kutaja mtu kina Octopizzo. Wako kina Octopizzo, kina Calligraph Jones, wote wana aspire Simba ile vile wanaendeleza game. Wanaipeleka. Wanaonyesha pia game inasonga. Okay. Ni upi ambaye mwenyewe unasema mimi na mfilm mtu fulani sana? Kwa rap ya Kenya. Najua wapo wengi, lakini nitajie mmoja. Yule ambaye anakukuna sana. Mimi nitaongea kama mimi unajua mimi naitwaje? Jina halisi? Tuambie. Paul Moya. Wewe Kitusua ndio msanii wanga nasikia anga amenimaliza. Sasa ati ameongea kama Paul Mboya. Jina lake halisi by the way anaitwa Paul Mboya. Yeah. Na msanii ni Kitusua. My favorite, yeah. Sasa my favorite, that man can do wonders, man, the Bairo. Uwe the Bairo? Yeah. Nishida? Yeah. Uwe jamani poet. Sasa mboja ni kupatia majina unichagulia. Ni kupatia Marapa, ni kupatia Octopizzo, ni kupatia Calligraph. Ni kupatia nani tena tuongeze, King Kaka. Ni kupatia kina Christoph. Ni kuweke Juliani. Najua wapo wengi, nikisema nitaje, yani wapo wengi. Wapo wengi, kuna Kevo, K-Force maze. Wako wengi, sasa unachekeza. Italeta hali ya taharuki.
Kwa hivyo hautachagua wewe tena. Wacha tutauliza kitusua alafu ndakufigia simu. Mimi sasa inaongea Small Mboya. Okay. Turudi kwa kitusua mtu wangu. Kuna ngoma hapa ningependa dakika hizi za mwisho mwisho ningependa uweze kusogeza ngoma nyingine hivi hapa. Ambazo DJ Flash atakuwa anapiga back to back kwa sababu ya time. Mm-hmm. Ungependa tugongeshe kama ngoma gani hivi? Mimi ningependa tugongeshe wimbo inaitwa Mbona. Mbona? Umeimba pale? Ya kidogo tu. Kitusua anaimba. Naye alikwambia kwamba Kitusua hezi imba. Kidogo tu. Umemzoea kula kidogo kaimba pale ndani. So tusikize kazi mtu wangu Mbona katika mambo mseto usisahau. Mshikaji wangu hapa kaamua kama kuimba hivi. Hebu tukimalizia malizia basi dakika hizi za mwisho najua ndio tunamalizia. Hebu wageni mafans yani waambie. By the way unarudi Hip Hop Tuesday. Unajua leo tulikuwa tunafanya kama introduction bado utarudi tena Hip Hop Tuesday tena nitarudi lakini sasa hivi nimebambika na show by the way mzuka sana mtu wangu so waambie yani unawaambiaje your word for today unaomalizia kwa kuambiaje word for today yani believe in yourself na usidanganywe rap music haina audience hip hop forever vibaya tena ina wafuasi wakubwa siku hizi naona wafuasi wengi watu wengi mpaka mademba Mademu yani Kitusua kipanda jukwani ni vurugu. He's back by the way. Utaweza kumuona he's rebranded Kitusua. Jina lakini ndalaki pale pale Kitusua. Ama utakuongeza Mboya? Huyo ni alter ego. That's another person altogether. Okay, tunamaliza na ngoma gani? Tumaliza na wanasiasa. Wanasiasa. Hebu sukuma. Sukuma hiyo. Pia big up DJ Flash, Kitusua, mgeni wetu ambaye amefika yani siku ya leo. Na wote ambao wamechangia kwa simu, kwa SMS na Twitter ni salute kama kawa. Tutapatana kwenye mseto East Africa Citizen TV inapotimia saa 10 kuweza kushuhudia video kali za Afrika Mashariki. Na si unajua tena muziki mtamu ndio hapa hivi. Alafu kama kawa kesho saa 6 mpaka saa 9 mzazi William Tuva pande za Uganda wananiita Muzade. Rock in your radio. This is Mambo Central. Rock a lot.